Yeah, I mean, why? None of the girl. Hey, Mr. Shopkeeper. Shopkeeper, can you please borrow me some people? People. Some people. Who got on a matakataka? Like people. People. You don't know people? People. Like people. Oh, me some people. Oh, so? Yeah. So, you want for how much? Like, you, I'll bring the money later. Bring the money later? Yani umekuja hapa na kizungu ya Jamaica kukopa pilipili. Wenzako wanatumia kizungu kukopa manyumba na magari. Wewe unatumia kizungu kukopa pilipili. Watu wenzako wakitumia kwenda nayo majuu, wewe unatumia kukopa na bwana toka hapa. Yaani kizungu wanyama Victor wanyama Mugubi anatumia kwenda kufusu nao Shakila, wewe unakuja kukopa nayo pilipili. Eh? Kizungu Edgar Obara anatumia kupea nayo watu chai kwa story zake, wewe unakuja kukopa nayo pilipili. Hata unajisikia kitu chako ni mbaya. Bwana ana go hii bwana. Atachai ni pesa ngapi? 5000. Eh, 5000. Hiyo ni 5000 ya chai. Mtu ametumia kizungu akapata chai ya 5000. Wewe unaweza pata pesa ngapi na kizungu? Unakuja kukopa pilipili na kizungu. Kwa nini unaenda kutumia pilipili kama mboga? Kama bwana talk, eh? Nyinyi watu mnasaga na kizungu tunawajua. Wewe na Shark same WhatsApp group. We know you. Kizungu Sean Prize anatumia kuchukua na wasichana wa kileleshwa na huko milimani, wewe unakuja kukopa na pilipili. Eh? Kizungu darekisha anatumia kushine huko na nini? Inaitwa big closers wao nakuja hapa wewe bwana kitu yako ni mbaya bwana kitu cha professionalism yani ndio uone ni legit naomba kitu legit ni aibu kuomba kitu ya uwezi kuomba pilipili na kizungu yani kizungu lupita nyonga anatumia huko majuu ku win BET awards wewe unatumia kizungu kukuja kuomba pilipili hii ni mafuo bwana sasa unataka kwanza na pilipili na next ukuje useme unataka mboga next useme unataka kibanda yangu bwana hii ni mafuo eh sijaona mtu mjinga kama wewe. Yaani kizungu watu wenzako wanatumia kizungu kuiba nayo pesa ya corona. Wewe kizungu unatumia kuja kukopa nayo pilipili. Jamaican Rastaman guy. Kizungu kwanza yako kwa Jamaica. Unaona nakata nayo ashinsia. Wewe unakuja kukopa nayo pilipili. Na umekuja hapo kujifanya tele tena mbe Jamaican mage. Bro, kalio kizungu yako ikupe pilipili na sharpen to my skills. Nikopeshe pilipili. Nikopeshe pilipili jamani. Unakuja kusharpen skills zako kwa kibanda yangu. Kwani kibanda inakaa panga toka hapa bwana. Hmm? Kibanda mtu amefungua. Mkiona tu kibanda mnakuja kukopa, mnakuja kukopa. Hmm? Nishia kuja kukopa kizungu yako. Uweza kujifanya unaangalia angalia kando ni wewe na kuongelesha. Ni wewe na kuongelesha. Yako kichoko ni mbaya. Hata mato vya kwanza hauna kichwa. Hii ni shingo imefura. Bro, hii ni shingo imefura. Hii si kichwa uko nayo. Jukao ungekuwa na kichwa usifikiria hivi. Hii ni kichwa iko na 5 cents lakini unatumia kizungu kukopa pilipili. Eh. Sendi tu pilipili. Kizungu tu ilikuwa tu ya nini ya professionalism. Pilipili kitu unakuja kukopa na kizungu. Hata watu wote wanasikia unakuja kukopa pilipili na kizungu. Tenzo unatumia kukopa nazo hii pilipili uliyokomeka kwa ngoma sasa ingekuwa na trend Nairobi gossip bro. Hmm? Jamaica man pilipili unakopa pilipili na kizungu. We know you. Tunawajua bwana. Wacha kujifanya hapa unakuja kukopa na kizungu. Sasa unataka kwanza na pilipili na next ukuje useme unataka mboga. Next useme unataka kibanda yangu bwana. Toka hapa bwana. Macho yako kubwa kubwa imejaza uso hapa. Toka hapa. Muangalie. Enda kwanza jua kusugua hiyo mdomo inanuka kama choo ndio ukuje kukopa pilipili bwana. Kizungu. Ah, mapo yangu inakaa kiuno. Hey, yaani kibanda nimefungua jana hata ijapumua. Eh, hata sijainama mara mbili ushakuja kukopa kizungu na Jamaica na Rasta. Wewe bwana kitu chako ni mbaya. Toka hapa bwana. Uwezi kuja kukopa kizungu. Unakopa pilipili toka. Ilikuwa tu pia. Pata trip chicken alafu ni pilipili. Unataka ninyonge? Unataka ninyonge? Bwana toka hapa bwana niko na bibi. Unataka si ndio eh? Ni bebu wako si bebu wangu. Toka hapa na hiyo remisi yako. Nini hiyo? Low budget babe. Si uende na ikuwe babe bwana. Iambie iende town yaso ukuje ubaye pilipili. Anakupa kitu better than Shakira. Ati nini? Kitu Jamaican man. Rasta Faria ndakudunga nayo kwa kichwa utoke Maira. Rastafarian. Kumu unajua Kiswahili ni vitu za Kijamaica umeekeeka hapo unajua kumu unajua Kiswahili. Bwana toka hapa. Bwana nani? Toka hapa. Eh toka kwenda. Toka hapa na hiyo kizungu yako ya Kijamaica imejaa sijui toka hapa. Unaongea na hiyo mdomo wako inakaa dustbin toka hapa. Muone. Nywele inakaa mtu hajakula siku saba nywele ya toka hapa bwana. Ah watu wote wanasikia wewe unakuja kukopa pilipili na kizungu. Kizungu unatumia kukopa pilipili. Bro, wenzako wanatumia kizungu kununua mandege zinaenda huko juu. Wewe kizungu unatumia wewe bro toka hapa. Kizungu yako ni matope bwana, unaongea matope. Muone. Bwana nimekwambia utoke hapa. Toka hapa, kizungu yako ni matope. Energy Radio.